Je, umewahi jua ya kuwa unaweza komboa miaka 10 uliyopoteza kwa dakika 5 tu ya kukutana na Mungu? Watu wengi wanafikiri kuwa juhudi zao ndizo zinazowafanya wafanikiwe, na watu wengi wamekwama katika Kronos, katika muda wa kawaida. Lakini leo ninataka kukupa siri. Siri hii ni ya kutumia madhabahu, agano na damu ili kuivuruta Kairos yako, ambayo ni wakati wa Mungu kufikia sasa. Nitakuonyesha siri ambayo watu wa kitambo katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, walivyoweza kutembea na Mungu kutumia siri hii ya madhabahu, agano na damu. Sasa, je, kabla sijaingia ndani sana, ningependa kukuuliza swali. Unajua ni kwa nini Abrahamu aliwakimbilia wageni wale watatu, akawakwamilia na akawakaribisha kwake? Na je, unajua ni kwa nini Yerusalemu ilipondwa chini licha ya kuwa walitoa dhabihu na kutimiza sheria zote za dini za Musa? Kuna kitu ambacho Abrahamu alikifahamu ambacho watu wengi siku ya leo hawajajua siri hiyo. Na siri hii ni siri ya Kairos. Sasa katika Wagiriki wa kale hakukuwa tu na lugha moja ya muda. Kulikuwa na maneno mawili ya muda. Kulikuwa na Kronos na kulikuwa na Kairos. Sasa Kronos ni muda wa kawaida, masaa ya kawaida, kama dakika moja inafuata ingine, nukta inafuata ingine. Na ni kupitia Kronos ambapo tumepata majina kama chronological, mtiririko, mambo yanafuata mengine, mfuatano wa mambo, na chronometer, saa. Sasa Kronos ni shughuli za kawaida, ni muda ambao unafuata ratiba, ni muda ambao hauna huruma, ni muda ambao ukikupita hauwezi rudi tena nyuma, ni muda usiokuwa na subira. Sasa ukiishi maisha yako kwenye Kronos, muda wa kawaida pekee, then unaishi kama mtumwa wa ratiba na utaishi maisha ya mateso. Sasa Kairos nayo ilikuwa ni muda ule, inaitwanga the appointed time. Kairos ni muda ule ambao mbingu inaingilia maisha ya duniani. Kairos ni muda wa Mungu. Ni pale ambapo Mungu anaingia duniani na kufanya mambo fulani, ama kusaidia watu fulani waweze kuchukua kile ambacho kingechukua miaka 50 kufanyika, waweze kukifanya na mwaka mmoja. Naitwanga muda, the appointed time, majira yake Mungu. Sasa Abrahamu alingoja muujiza wake kwa miaka 25, akiwa ameketi pale nje ya tenti yake. Lati ni kitabu cha Mwanzo 18. Abrahamu kutazama, aliwaona wageni watatu. Jua lilikuwa ni kali
masaa yalikuwa ni ya saa 6, Kronos, muda wa kawaida. Lakini Abrahamu alifahamu kitu ya kuwa muda huu, wakati huu si wakati wa chakula cha mchana. Wageni hawa wanatembea aje wakati jua ni kali? Sasa Abrahamu aliwakaribisha wageni hao, na kumbe wageni hao ndio waliokuwa na neno la kairos kwake Abrahamu, neno kuhusu Sara mkewe Abrahamu. Mnamo siku kama ya leo mwaka ujao atakuwa na mtoto ambaye ni Isaac. Sasa imagine kama Abrahamu angekuwa ametengwa ama amezidiwa na uchovu wa mchana. Abrahamu angekuwa ana mafikira yake na mifugo yake, baraka hizo zingempita. Lakini kwa ajili alikuwa na uwezo wa kudesign, alijua ya kwamba hawa si wageni wa kawaida na huu ni wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika nyakati za kale, siri moja ya kugundua kairos, wawindaji wa kale, kairos ilikuwa inafananishwa na muda ule mfupi, ambapo kipindi kile kifupi ambapo mnyama ametulia, upepo umetulia. Sasa mwindaji anapofyetua mshale wake, akifyetua mshale huo sekunde moja kabla ama sekunde moja baadaye, atakosa nafasi hiyo. Sasa hiyo nafasi kidogo, hiyo ndiyo ilikuwa kairos. Hiyo nafasi kidogo ndiyo iliyokuwa mafanikio. Sasa kujua the timing ndio kairos. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kairos ni wakati wake Mungu, na kairos, ili uweze kutembea katika kairos, ni lazima uwe ndani ya agano la damu. Ili uweze kutembea katika kairos yake Mungu, siri iko hapa. Siri ni kutembea katika agano la damu. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba katika kitabu cha Wagalatia 4:4, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale walio chini ya sheria. Sasa wakati ulipowadia, wakati Kronos ilijaa mpaka ikapasuka, kairos iliingia. Mungu alingoja mpaka wakati barabara za Rome zimekamilika, amani ya Rome, Pax Romana, imeenea, na lugha ya Kiyunani imeenea kila mahali, na kulikuwa na kiu ya mambo ya kiroho. Hapo ndipo Mungu alimtuma mwanawe kufanya nini? Kuja kuukomboa ulimwengu. Wakati ulipotimia, maandiko yanasema, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akaingia duniani. Sasa jambo la kusikitisha ni kuna watu wameishi katika makanisa miaka nenda miaka rudi, lakini hawajawahi fikiwa na wakati huu ambao ni wakati wa Mungu, kairos. Na si kwamba hawajawahi pata chances kama hizo. Tatizo moja ni wengi wamekosa kujua wakati wao wa kutembelewa. Sasa tazama katika kitabu cha Luka 19:44 inasema ya kwamba watakuponda chini wewe na watoto walioko ndani ya kuta zako, nao hawataacha hata jiwe moja juu ya jingine, kwa sababu hukutambua wakati wa kujiliwa kwako.
Sasa hapa ndipo penye huzuni. Yesu alikuwa anaongelesha Mafarisayo hawa na wana wa Israeli ambao waliishi maisha yao yote wakifuata taratibu za kidini, wakitoa dhabihu asubuhi na jioni, lakini walikosa kufahamu ya kwamba ukamilifu wa hizo dhabihu zimetimia ndani ya yule mtu ambaye wako naye. Mungu alikuwa ameingia katika kronos yao. Kwa sababu ya wao kukosa kujua wakati Mungu aliwatembelea, Yesu alihuzunika. Yesu akajawa na huzuni na akalia. Maandiko yanasema, watakuponda chini wewe na watoto waliopo ndani ya kuta zako. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua wakati wa kujiliwa kwako. Hiyo ni kairos moment. That's why saa zingine unaweza kuta mtu ameishi kwa kanisa miaka 10, bado maombi yake ni yale yale, bado anatarajia Mungu amfanyie jambo lile lile. Lakini kuna mwingine amekuja siku ya kwanza na muujiza umetokea. Si kwamba Mungu hajibu maombi, ni wakati kipindi kile ambacho Mungu amekukujia wewe, nawe uko busy na shughuli zingine. Mfano mzuri ni wakati wa Martha na dada yake. Wakati Yesu alikuwa katika nyumba wa dada hawa, dada mmoja alikuwa busy body kwa kitchen akipika chakula, na mmoja amechagua kukaa chini ya miguu ya Yesu na kusikiza, na yule alikuwa busy alikuwa ananung'unika. Yesu akamwambia, wachana na dada yako, amechagua jambo zuri. Sasa zingine si ati kila jambo unalofanya ni baya, lakini unalifanya kwa wakati gani na muda gani? Tazama muda. Jua kudesign the atmosphere. Wakati umeingia kwa kanisa, tazama anga, design the atmosphere. Ni nini kinafanyika leo? Hii atmosphere si ya kawaida. Mungu wako mahali hapa. Wachana na vitu zote, hata microphone, uimbaji wachana. Sasa anza kunena naye. Usijishughulishe na vitu mingi, cables. Kuna wakati wa kila kitu. Abrahamu wakati alipoona wageni watatu, alisahau uchovu, alisahau jua kali la mchana. Alisema, huu ni wakati wangu, miaka 25 nimengoja mtoto. Na wageni hao walipeana neno. Mfano mzuri wa kairos moment, wana wa Israeli waliteseka kwa miaka 430 wakiwa Misri, lakini usiku ule wa Pasaka, kairos moment, Mungu aliwakomboa kupitia nini? Damu. Sasa nataka nikupatie siri ya kairos na madhabahu. Madhabahu ni pale ambapo kronos, muda wa mwanadamu, na kairos, muda wa Mungu, unakutana kufanya maagano. Na damu ni kwamba bila damu maagano hayo hayawezi kuwa na nguvu, maana damu ndiyo inayoshikilia maagano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msalaba ndiyo madhabahu yetu, na damu ya Yesu ndiyo iliyotukomboa. Mungu hawezi kutembea nawe bila maagano, na maagano lazima yawekwe seal ya damu. Sasa maandiko yanatuambia ya kwamba we redeem the time. Sasa kama uko pale, haujachelewa. Usijiulize, usikae ukisononeka, ukihuzunika. Muda umeenda, haujaoa. Muda umeenda, haujaolewa. Masaa yamepita, haujafanikiwa, hujafanya hichi, hujazaa. Leo kuna siri moja ya kuweza kuredeem your time. Wakati Biblia inatuambia to redeem the time, kukomboa wakati, the word redeeming has to do with buying back. So it doesn't matter uko na miaka ngapi leo. Adui amekula miaka yako yote mpaka imefika ngapi? Leo ukijiunganisha na agano ya damu, damu ile ya Yesu, it is the redeeming blood. Maana maandiko yanasema we redeem the time. Na katika ulimwengu wa roho,
damu ndiyo currency. Sasa damu ya Yesu ni damu ya uzima wa milele, ya agano la milele. Damu hiyo wakati ilimwagika, ilienda nyuma mpaka wakati wa Adamu, ikafuta makosa yote na dhambi, na damu hiyo hiyo inaweza kwenda mbele mpaka wakati wako, na iende mbele ichukue hatima yako ambayo ilikuwa imefichwa na waganga na wachawi, ikuletee sasa. Sasa siri ni kutumia damu ya agano katika madhabahu ambayo ni Calvary. Msalaba ndiyo madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko pale haujampokea Bwana Yesu, ningependa kukupa nafasi hii ukaweze kuredeem the time, ukaweze kuingia katika agano hili la damu, ili ukaanze kutembea katika Kairos. Maana Kronos ni muda wa mateso, Kronos ni muda wa utumwa, lakini Kairos ni kipindi cha Mungu. Ni kipindi kile ambacho kile kitu ambacho kingekuchukua miaka 10 kukifanya, chini ya Mungu unakifanya na mwaka mmoja. Speed of light. Sasa rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimekupokea Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ungependa niende ndani zaidi kuhusu jinsi ya kukomboa muda wako kutumia damu yake Yesu, na jinsi ya kuleta Kairos yako karibu kupitia madhabahu ya agano ya damu, then bonyeza, andika comment kwenye comment section, andika Kairos. Na pia usisahau kusambaza upendo. Tumia uwapendao ujumbe huu. Pia bonyeza subscribe button. Bwana Yesu asifiwe. Tuonane tena wiki ijayo, and Mungu akubariki na shalom.